builds a strong nation. So it is important that I may ask all of us to rise up as we pray for the family. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye yote. Hakuna jambo hata moja ambalo ni ligumu kwako. Hakuna jambo hata moja ambalo huliwezi. Na Bwana, kama taifa la Kenya tumekusanyika hii leo hapa mahala ambapo tumeitwa na viongozi wetu tukaweze kuliitia jina lako. Na Yehova, umesema watakaye liitia jina lako wataokolewa. Tunakutazama Mungu wetu. Ee Baba, sikia kilio cha watu wako. Ee Baba, tazama machozi ya watu wa Kenya. Tazama machozi ya viongozi wetu. Tazama machozi ya familia zetu. Tunasimama katika haya madhabahu tukiliitia jina lako kwa sababu ya familia. Bwana, wewe ndio uliyeanzisha familia. Ukamuumba Adamu na Hawa ili wakaweze kuwa kielelezo cha familia. Baba, tunaomba ya kwamba ulioumba Bwana, tukaweze kuiga mfano huo. Ukatengeneza familia ikiwa na baba na mama, ili baba akaongoze. Bwana, tunapotazama nchi yetu, tunaona wababa ambao wamemalizwa, wameingiliwa na pombe, wameingiliwa na madawa ya kulevya. Tumesikia wamama wakilia, wakilalamika, wakisema wanaume wameshindwa na kazi. Ee Yehova, sikia kilio chetu. Ee Mungu wetu, sikia kilio chetu, ili familia Bwana ikaweze kurudi jinsi ilivyokuwa. Bwana, tunakapinga mapepo ambayo yanaingilia familia zetu, yanaingilia wanaume, yanaingilia wababa, yanaingilia wamama, yanaingilia watoto, wanapoteza value zote za familia. Tunasema ee Mungu wetu, utuokoe. Bwana, kuna familia zimeingiliwa na ulevi, kuna familia zimeingiliwa na usharati, kuna familia zimeingiliwa na magonjwa, kuna familia zimeingiliwa na umaskini. Na wote Yehova, tunakutazama wewe. Sikia kilio chetu, tuokoe Mungu wetu, tusaidie Mungu wetu, inua familia zetu. Baba, tunaomba haki yako itendeke katika familia, ili viongozi wa familia wachukue nafasi zao, wamama wachukue nafasi zao, watoto wachukue nafasi zao. Tunawaombea watoto wetu ambao wameharibiwa na mihadarati, wameharibiwa na ulevi, wameharibiwa na social media. Ee Yehova, tuokoe. Umesema hakuna jambo hata moja lililo ligumu mbele zako. Bwana, tuokoe na uharibifu tulio nao. Na kwa sababu daima tuajua ya kwamba watusikia tunapoomba, tunaungama pamoja tukisema asante Baba, asante Mungu wetu, asante Yehova, asante kwa mkono wako, asante kuturehemu, asante kutusamehe, asante kusikia kilio chetu, asante kusikia maombi yetu. Uinuliwe, ubarikiwe na utukuzwe, kwani tumeomba katika jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, na ni jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Zote tuseme amen. Amen. You may be seated.